Yes, wacha sasa niweze kumuongelesha yule mama. Na mama, wewe ndiye mama nataka kuongelesha, wewe ambao unanitazama. Nilisikiza wamama wengine wakiongea wakisema, mimi bwanangu akiingia, mimi sijipati shughuli. Sababu unajua kuna mahali alikuwa na ashashughulikiwa. Nataka nikuambie mama rafiki yangu, usipomshughulikia bwanako atashughulikiwa huko nje. Ukweli ni kwamba wanawake wako wengi sana katika hii dunia ambao wanataka wa mabwana. Na hawa mabwana hakuna. Hivyo basi, kama uko na bwana wako kwa nyumba, usije ukasema wewe hautashughulika sababu najua ameshughulikiwa huko nje. Wacha kushughulikiwa. Usipomshughulikia atashughulikiwa zaidi, na wakati itafika umtafute, umkose. Ukue kwa ile hesabu ya wale wanawake ambao wanasema I wish naweza pata mmoja nimtunze. Hivyo nataka nikuambie, kama wewe ni mama, muangalie bwanako vile alivyo, muangalie, mtunze, kwa sababu akitoroka aende, hivyo ndio utajua, ama huo ndio wakati utajua umuhimu wa bwana. Kwa Kikuyu tunasema ng'ombe hujulikana kwamba alikuwa na maziwa akiyako. Usingoje ng'ombe wako akufe ili ujue ya kwamba alikuwa na maana. Mtunze bwanako wakati yako pale, akikuja muangalie, mtunze vizuri, hakikisha amekula amekunywa, na kisha akula ya kawaida, hata hiyo nyingine wacha akule mpaka ashibe. Barikiwa sana na Mungu. Taka kunifikia, mimi ni Pastor John Ngaho, kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, kaunti ya Kiambu. Namba iko hapo chini, unaweza nipigia, tuwasiliane, tusaidiane. Shalom, shalom, shalom.